Hafiz Konkole wa kifupi kabisa. Huyu anaitwa Konki Master. Konki Master, mtu mbali kabisa huyu. Na ukitaka kujua ubaya wa Hafiz Konkole, ametambulishwa tu tayari kuna magolikipa wameshaelekea kwenye chumba cha matibabu. Yaani kutambulishwa tu kwamba Konki Master is here. Tayari watu presha imepanda, viungo vimeanza kupishana sehemu za kukaa. Hiyo ndo quality ambayo tumeishusha Young Africans. Hafiz Konkole, one of the best strikers barani Afrika, ambaye moto aliouwasha pale Rada anakuja kuuamshia hapa kwenye ligi kuu ya NBC msimu ujao. Umesema kuna magolikipa wameshaumia? Tayari. Kuna magolikipa jana wamekaa, wamekesha, wamepitia mtandao wa YouTube, wameangalia kazi ya Konki Master. Leo asubuhi mtu kaamka na ogo kubwa, analia, nataka kwenda nyumbani, nataka kurudi nyumbani. Wakajua hii ni kazi ya Konki Master. Nasikia wanaona kwenye usajili, wamesajili na wataka kusajili tena. Hiyo ni kazi ya Konki Master, ndugu yangu Musa Kwangu. Hapo hajacheza hapo, kaonekana tu kwenye skrini namna hii. Watu wameanza kuumia, akili ya uwanjani, vitu vingine hivyo, watu wawe na uelewa. Sisi tumefanya usajili wa kiwango kikubwa kwelikweli. Hatujafanya usajili kwa sababu fulani, najua na mtoto wa shangazi fulani, basi aje acheze mpira. Huyu Konki Master atakuja kuua magolikipa asipokuwa makini. Hafiz Konkole, wengi najua baada ya kutambulishwa ndo watakuwa wamemfuatilia kwa namna moja ama nyingine. Ilikuwa ni interest ya Yanga kumsajili Hafiz toka mwanzo, ama kuna striker mko mnamtaka mmemkosa ndo mkahamia kwa Hafiz? Interest yetu toka mwanzo ilikuwa ni Hafiz Konkole. Na hapo umezungumza jambo la msingi kweli kweli. Watu wengi walikuwa wanawafanyia promotion mastrika wao kukiingiza mkenge, lakini si target yetu ilikuwa kwa Hafiz Konkole. Na ukifuatilia mitandao, wewe Musa Kawamu walimuatishemu, unafuatilia sana mitandao, utaona tuliwa kwenye mbio na klabu ya Al Hilal ya Sudan kumsajili Hafiz Konkole. Lakini ushawishi ambao uongozi wetu ulikuwa nao chini ya Vice President Arafat Haji, tukaweza kuwindi hili na Hafiz Konkole, kijana miaka 23 mwenye future kubwa, akaona ngoja niende Young Africans nikapate mafanikio makubwa ya kuifanya karia yangu iende mbali zaidi. Kwa sababu pesa mamoja ilikuwa Hafiz Konkole, na tukastick hapo mpaka dakika ya mwisho. Watu wanapiga kelele, Yanga tajiri mshambuliaji, hatukuyumbishwa. Tukafocus kwenye ile bio, tukafocus kwenye vita na Al Hilal mpaka mwisho. Vice President Arafat Haji akaweza kusikia ile bio na Hafiz Konkole akawa mwanaji. Na pasi na shaka, kwenye video yake ile teaser ya utambulisho mliandika a missing piece in a puzzle. Huyu alikuwa ndio mchezaji ambaye amekosekana, ndo anakwenda kuwa mrithi wa Fisto Kalala Mayele. Kile ni kipande kilichokosekana kwenye mabalaa atakayofanya msimu ujao. Mabalaa yanafanyika vipi? Balaa yanaanzia goalkeeper, defenders, midfielders kwenda kwenye attackers. Hatumesajili mtu bila kumrithi nani, tumesajili mtu kuja kukamilisha pateni yetu ambayo inakwenda kufanya balaa msimu ujao. Kwa hiyo Hafiz Konkole, mguu wake ni mguu ambao unakamilisha kipande ambacho kilikuwa kinakosekana sisi kuelekea msimu ujao. Kwa hiyo tumeingia pale, tumefit kabisa, na mambo yatakuwa mazuri inshallah. Hajakuja kurithi viatu vya mtu, shati la mtu, wala mkoba wa mtu. Amekuja Konki Master mwenyewe kuweka ufalme wake mwenyewe kwenye ligi kuu ya NBC. Atavaa jezi namba ngapi? Hafiz Konkole, tutafanya utambulisho wake mzuri wa jezi. Najua watu wamekaa wakisubiria atavaa jezi namba ngapi, lakini tutafanya utambulisho wake mzuri wa jezi. Na kukwambia bwana Musa Kawamba, Hafiz Konkole hatavaa jezi namba 9. Najua wataka kuuliza hilo, hatavaa jezi namba 9. Iko jezi yake ambayo ameichagua na ataivaa kwa ajili ya msimu ujao.